Mimi nauliza nyinyi, mutashindwa kufinya kompyuta? Kufinya tu, mutashindwa? Na tumekubaliana na Wamarekani, tumekubaliana na Wajerumani, tumekubaliana na watu wa kutoka UAE na sehemu zingine, kwamba watatupatia ajira ya digital jobs kwa vijana wa taifa letu la Kenya. Sasa nyinyi, vijana wa hapa Kopsiro, kila ward tutakuwa na ICT hub, mujipange pale. Ndio muwe na ajira, muweke pesa kwa mfuko na mutusaidie kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Na ni muhimu kwa sababu itatupatia nafasi ya ajira kwa vijana wa taifa letu la Kenya. I am telling you, for the first time, we have a comprehensive plan on creating opportunities for employment of the young people of our nation using deliberate, intentional government programs that will expand opportunity for the young people of Kenya to contribute their talent, their knowledge, their expertise in driving the economy of our country. Tutashirikiana jameni watu wa Mount Elgon? Tutashirikiana? Jambo la tatu, mimi nataka vile vile tukubaliane ya kwamba wakati tunasukuma masomo, tunasukuma ajira, vile vile tunasimama pamoja kushughulikia mambo ya matibabu. Tumekubaliana na Lusaka hapa ya kwamba tutakuwa na community health promoters hapa Bungoma. Wangapi mheshimiwa? 3,000 something. Yeah? Hapa Bungoma. Ya kuhakikisha kwamba hawa watu wote pale mashinani unapatana na muuguzi hapo kwa kijiji yako. Sio lazima uende mpaka hospitali ndio upatane na muuguzi.